hapa uko sawa. Na mheshimiwa spika, nimeona rais kweli anajaribu kujibidisha. Ila kuna masala ambayo hakuweza kuzungumzia kwa sababu kiongozi mwema uzungumza yale matatizo alionayo na yale mazuri aliyofanya. Hatukuweza kuona hilo katika hutuba ya rais mheshimiwa spika. Mheshimiwa spika, hutuba ya rais pia haikuweza kushika hali tata, yani hisia za wananchi zilivyo katika taifa hii mheshimiwa spika. Wananchi wanahangaika na njaa, taksi ziko juu, ushuru unapanda kila kukicha. Tumeona zingine katika vitambulisho, tumeona chakula kimepanda juu mheshimiwa spika. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanasubiri kusikia atashika masala gani yanayogusa mwananchi wa kawaida wa kule chini mheshimiwa spika. Mheshimiwa spika, nikizingatia kuwa mafuta ama fuel pia imepanda juu, na ukiangalia stima pia imekuwa katika hali tata katika nyumba za Wakenya wengi mheshimiwa spika, mheshimiwa rais pia aliweza kukwepa swala hili kulizungumzia. Na mimi nataka kumuelezea kuwa rais ndio unajaribu, lakini nafikiri unawashauri ambao hawakushauri vizuri. Mheshimiwa spika, inakuwa aibu kwa kiongozi wa taifa kuweza kutangaza kuwa sasa mvua ya El Nino haitokuwepo, kisha siwezi kuwa na mipango ya kukabili El Nino, alafu sasa tuanze kuona mvua inanyesha. Hii sio kuwa ni hoja ya rais mwenyewe, aliweza kuwa advice kuwa hii haitokuwa. Na ndio maana nasema huenda yeye ana nia nzuri na Wakenya, lakini wale walomzingira wanaompa advice hawamuelezee vizuri. Na ndio maana mimi nataka niwaelezee wabunge wenzangu, musiwe watu wa kupiga ngoma tu, mapiga ngoma mkicheza hamjui mziki waenda vipi. Ni lazima hapa, hili ni bunge la uwazi, kuelezana ukweli. Tuweze kumwambia rais hapa umefanya, hapa kumepunguka, hapa jibidishe. Huo ndo mjadala ambao unafaa unaendelea katika bunge hili mheshimiwa spika. Lakini tukiwa watu wa kusema kuwa twakupongeza wakati ambapo kule nje mambo si sawa, hata yeye mwenyewe anapokaa anajua kweli hawa wabunge wangu hawanipendi. Msifikiri kuwa rais hana akili, ana akili zake na anajua na anaangalia. Anatamani hata siku moja mbunge ambayo yuko upande wake aweze kumwelezea ukweli kuwa mheshimiwa rais, hapa airport kuna shida iko hivi. Mheshimiwa rais, wananchi wanalia, mafuta yamepanda, hawana chakula. Tunaweza tukafanya namna gani? Na kiongozi mzuri ni yule ambaye kama hali ziko hali mbaya katika taifa mheshimiwa spika, anaangalia. Asifanye mambo 1000 kwa wakati mmoja. Achague jambo moja ambalo linaweza kugusa mwananchi likainua uchumi, aweze kufocus na jambo moja, aweze kulitenda kwa ubora zaidi, kisha mengine yatafuatia polepole. Lakini mheshimiwa spika, ukimwangalia rais amezingirwa barabara, amezingirwa miundo msingi, amezingirwa agriculture, sijui ataka kufanya mambo 50 kwa wakati mmoja wakati ambapo uchumi hauko sawa. Na ndio maana mimi kama mama Mombasa sio kuwa nachukia, hapana, nampenda tena sana, lakini nitakuwa mwazi kwake kusema kuwa hali si sawa kule mashinani. Na wala asiwasikize hao wabunge wanaompigia kengele na ngoma, asikize huku sisi tunamuelezea mambo halisi yaliyoko kwenye kule mazingira.